Ndugu wa Tanzania wenzangu, wana Mwanza, wana Ukerewe, na hasa ndugu zetu wa hapa Ukara, nitangulie kwa kuwapa pole sana kwa tukio hili kubwa. Mimi nimekuja hapa kumwakilisha Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, na Mheshimiwa Rais anawapa pole sana. Ndugu zangu wa Tanzania, pamoja na pole za Mheshimiwa Rais, kwa pamoja na Makamu wa Rais na Watanzania wote, tumeungana pamoja nanyi kwa huzuni hii kubwa ya kupoteza ndugu zetu kwa idadi ambayo tutakuja kupata taarifa mwishoni mwa zoezi hili. Ndugu wananchi wenzangu, nirudie tena, tukio hili tumelipokea kwa huzuni kubwa. Tumepokea kwa huzuni kubwa pia kwa sababu chombo chetu kile kina uwezo wa kubeba mizigo tani 25 na abiria 100 mpaka 101. Lakini kwa idadi hii maana yake tayari walishazidi. Serikali haiwezi kufumbia macho jambo hili. Hatua kali zitachukuliwa na tumeunda kamati iweze kufanya uchunguzi wa kina tatizo hasa ni nini. Na kwa hiyo nchi nzima tunaomboleza msiba huu mkubwa uliotukuta. Kwa hiyo wananchi, katika kipindi hiki cha siku 4 cha maombolezo, tuendelee kuwa watulivu, hatimaye serikali itakuja kutoa tamko huko mwishoni. Mungu aweke roho za marehemu wetu mahali pema.